Maabara ni mfumo mzuri sana na wa kisasa, unasaidia sana kwenye usimamizi na management nzima ya maabara ambayo inahusika na kupima vipimo kwa ajili ya kuchunguza magonjwa ya binadamu. Na hii hapa ndio app ya maabara, naona hapa nimeibonyeza. Mfumo huu wa maabara unatumika vizuri, unaweza ukautumia kwenye simu, kwenye kompyuta, sehemu zote unatumika vizuri kwa sababu pia kuna website yake. Kwa hiyo hatua ya kwanza unapoanza unatakiwa hapa kuna login na kuregister. Maana yake kuna kujisajili. Kwa hiyo unapoanza unatakiwa kujisajili, sio kulogin. Baada ya kuwa umeshajisajili sasa ndio utaweza kulogin. Kwa hiyo mfano hapa mimi naanza kujisajili ili kupata akaunti ya ofisi. Mimi bosi ndo anatakiwa kujisajili hapa. Kwa hiyo unaanza kujisajili ili upate akaunti ya ofisi. Kwa hiyo mfano hapa naitwa Joel Simon. Jina la maabara ni Joel Lab. Hapa nitaandika email address yangu. Labda mfano hapa. Hiyo ndio email address. Nitaweka namba ya simu baada ya hapo 057736. Baada hapo nitachagua nchi, tayari hapo ipo Tanzania, ila unaweza kuchagua nchi yoyote unapotumia mfumo huu. Mkoa nimechagua ni Arusha. Kwenye referral code, kama umealikwa na wakala unaweza ukaweka kodi yake. Kama hujaalikwa na wakala, unaweza ukaendelea ukaacha wazi, hiyo sio lazima. Siku za majaribio nimechagua 5. Password, hapa sasa utaweka password ambayo utakuwa unahitaji kuingilia kwenye mfumo. Ambapo kwa mfano mimi nimeweka password hii. Hapa nitarudia tena password. Baada ya hapo nitabonyeza register. Password not match. Hakikisha hizi password zinafanana. Kwa hiyo utaingiza hapo. Unaiacha sasa iweze kukusajili. Haya, baada ya hapo imemaliza, kama unataka utabonyeza save password. Itakuleta sasa sehemu ya kuweza kulogin. Pia hapo utapata message, kama hapo unaona mimi nimepata message ya kunikaribisha kwenye mfumo, karibu Joel Simon na kadhalika kama walivyoandika hapo. Kwa hiyo baada ya kujisajili utapata message kama hiyo. Basi baada ya hapo tunaenda kwenye login. Taandika ile email yangu ambayo nilijisajili vizuri kabisa. Password. Hapa utaandika password yako ambayo ulijisajili. Baada ya hapo unabonyeza login. Sasa ukisha login mfumo utauona kama hivi, ni mfumo safi kabisa. Unauacha baada ya kuload taarifa, ngoja tusubiri kidogo. Haya, tayari umesha load taarifa. Kwa hiyo unaona inakuonesha jina la wewe uliyeingia ni Joel Simon na ofisi yako inaonekana ni Joel Lab. Hapa pia utaona siku za matumizi kama inavyoonekana, hii ni dashboard page. Iko vizuri kabisa. Sasa kwa mfumo wa maabara tunaenda kwa step. Unapoanza utabonyeza hizi menu 3, hizi dash juu nyeusi hapa juu. Ukibonyeza menu zitaonekana. Mfumo una moduli za kutosha, una page za kutosha kabisa kufanya ukizi mahitaji yote ambayo unahitaji. Kwa hiyo mimi nitaelezea vile vitu vya muhimu kwanza ili kuanza kutumia mfumo huu. Kwa hiyo unapofika hatua ya kwanza, tunajua katika maabara lazima uwe una vipimo ambavyo unavitoa katika maabara yako au huduma ambazo unazitoa katika maabara yako. Kwa hiyo kwa kuwa ni maabara, awali utaenda hapa kwenye menu hapa kama unavyopaona imeanza patient staff, utaenda tests. Hii ndio hatua ya kwanza kabisa. Hatua ya kwanza kabisa ya kuanza kutumia mfumo. Utatakiwa kuadd test. Naona kama hapa inaonyesha vizuri kabisa hii page ya vipimo. Utaenda kuadd test. Kwa hiyo mfano mimi nitabonyeza hapa add test ili tuanze kuongeza vipimo vya mfumo wetu. Test name, labda nitaassume kipimo cha kwanza ni MRDT ambacho ninacho ofisini kwangu. Category ni blood test. Selling price, hapa sasa usije ukachanganya. Selling price unaweka ile bei ambayo unapimia wagonjwa wako. Labda kwa mfano mimi MRDT ninapima kwa shilingi 2500, nitaandika hapa bei ya kipimo kimoja. La hapa kwenye purchase price nitaandika bei ya manunuzi ya kipimo kimoja. Kwa hiyo kwa mfano nanunua boxi lenye hizo strip au hizo kits 25 kwa shilingi labda 25,000, mimi nitakadiria sasa kila kimoja kinauzwa shilingi ngapi. Kwa hiyo kwa mfano hapa nitasema kila kimoja labda ni shilingi 1000. Maana yake hapa ni bei ya jumla ambayo unaikadiria ya kununua kipimo kimoja. Hii itakusaidia kwa ajili ya kujua faida ya biashara yako. Baada ya hapo kwenye stock unajaza kiasi cha MRDT ulizonazo kwa moja moja.
naomba sana usije ukaweka hesabu ya jumla, weka ya moja moja. Kwa hiyo tunasema kwa kimoja kimoja tukihesabu. Kwa mfano mimi ninavyo 100 ofisini kwangu, nitaandika 100. Ukishaandika 100, umeweka vizuri bei ya mauzo, umeweka vizuri purchase price, utaona hapa kwenye expected profit, faida inayotarajiwa itajiandika yenyewe na kupigia hesabu. Ukiuza hizo product zote, kwa hiyo faida utarajie itarange kwenye kiasi fulani hicho ambacho kimeonekana hapo. Kwa hiyo tutachagua package type ni kit. Kwa mfano mimi nimeamua kuweka kit. Kuna expire date, utachagua tarehe ambayo hivyo vipimo vyako ulivyovileta vita expire. Hapa unaweza ukaweka maelezo ya kipimo au ukaweka tu nil, ukaacha kujaza chochote. Lab office imejiandika yenyewe. Kwa hiyo baada ya hapo una add test. Unasubiri mfumo usave, unachukua tu muda mchache. Subiri usave kipimo chako. Tayari hapo imesha save. Sasa ukishamaliza hapo unaingiza tena kipimo cha pili. Unaingiza tena kipimo cha pili. Kwa mfano mimi nitaingiza kipimo cha, sema labda naingiza kipimo cha HIV. Kwa hapa utaandika mpaka vipimo vyako vyote vitakapoisha ambavyo unavyo ofisini kwako. Hii itahakikisha mfumo wako unakuwa unatambua vipimo ulivyo navyo. Kwa hiyo nitasema labda hapa ni 4000, nilielezea namna ya kujaza hapa. Bei ya jumla tunasema mfano ulinunulia 1000 kila kipimo. Stock labda zipo 80 nilizonazo ofisini. Package type nitachagua. Haya, utaiona faida hapo, unaandika nil. Kwa hiyo ni rahisi tu. Ni rahisi tu hapo unakuwa umemaliza kuingiza vipimo vyako. Mpaka utakapovimaliza vyote. Kwa hiyo mfano mimi kwa kuwa natoa mfano tuishie viwili. Hapo utabonyeza back. Ukirudi nyuma utaviona vipimo vyako vyote. Utaviona vipimo vyako vyote hapa ulivyoviingiza. Sasa taarifa zinaonekana vizuri hapa, unaona quantity iliyopo. Sasa ikitokea vipimo vimeisha, labda kwa mfano vipimo vya HIV vimeisha, alafu unataka kuongeza vipimo, unakuja hapa unachagua add stock. Maana yake unaongeza sasa vipimo. Usisajili tena upya kule kipimo ambacho tayari umeshakiingiza. Kwa hiyo ni issue tu ya kuja kuongeza stock. Hapa ziko 80 kwa mfano hizi HIV. Labda nimenunua nyingine 100. Nitaandika 100. Zina expire tarehe ngapi nitaweka. Hivyo ambavyo ninaviongeza. Baada ya hapo nasema add stock. Add stock. Muda mfupi tu tayari inakuwa imesha add stock. Tunaona stock yetu imeongezeka. Vilikuwa 80 sasa vimekuwa 180 kama unavyoviona hapo juu. Kwa hiyo ni rahisi kama hivyo. Tunakuwa tumemaliza sasa hicho kipengele cha test ambacho ni cha kwanza. Sasa hatua ya pili, sasa hapo umeshamaliza kuandika huduma ambazo unazitoa kwenye dispensary yako. Kwa hiyo sasa hatua inayofuata unaenda kwenye patients. Hapa kwenye patient sasa panaanza kutumika ikiwa mteja amekuja kutibiwa. Mteja sasa amekuja kupata huduma kwenye maabara yako. Kwa hiyo ni kazi rahisi. Hatua ya kwanza unaingiza vipimo ulivyo navyo. Hatua ya pili unaenda kwa patient. Baada ya hapo ukishafungua patient utakutana na hii page inaitwa customers. Utabonyeza add new customer. Sasa hapa tunaingiza mteja ambaye tunampa huduma kwa wakati huo. Kwa hiyo nitaanza hapa, tutaandika jina, labda tuseme mteja anaitwa Juma Julius. Tutamuingiza hapa vizuri kabisa. Kama kuna email unaingiza, lakini kama hana sio lazima. Namba ya simu kama ipo pia unaingiza, kama hana si lazima. Kwa hapo cha lazima kuingizwa ni jina. Laboratory hapo utapacha hivyo hivyo kwa kuwa ni huduma ya laboratory. Baada ya hapo unabonyeza create customer. Mteja atakuwa ameingia tu ndani ya muda mchache. Unarudi back. Ukirudi back yule mteja wako utamuona hapa. Inaonekana vizuri kabisa. Mteja anaonekana vizuri kabisa. Unaweza ukaview, ukaona taarifa zake vizuri kabisa, mteja utamuona hapa. Kwa hiyo hatua ya kuingiza mteja imemalizika. Sasa tunataka tukampime huyu Juma Julius. Maana yake wateja wote tutakuwa na waingiza hivyo. Sasa jinsi ya kumpima, kwa kuwa mgonjwa ameshaingia maabara, hatua ambayo inafuata ni kwenda kuchukua sample yake ili tuweze sasa kupima kujua anasumbuliwa na nini. Kwa hiyo tutaenda kwenye samples. Utaangalia hapo unachagua samples. Ukifika kwenye samples, hatua unayotakiwa kufanya, naona page inaonekana vizuri kabisa ya kisasa kweli kweli. Kwa hiyo hapa utachagua collect new sample. Collect new sample. Sasa tunaenda kwenye kucollect sample za mteja ili sasa tukazipime. Kwa hiyo tutaanza customer. Kwa kuwa mteja tulishamuingiza hapa, kazi itakuwa ni kusearch. Kwa hiyo una search Juma, utaona ametokea hapo chini, una click kwa hiyo mteja ili jina lionekane hapo juu kama hivyo. Baada ya hapo utafika kwenye sample code, utabonyeza generate, mfumo unatengeneza kodi wenyewe. Sample type
ni blood. Collection date, hiyo tarehe unaiacha kama ilivyo. Collected by, ataandika ambaye amecollect, mfano mimi nimechagua lab. Priority level unaweza ukaiacha hivyo hivyo routine au normal, lakini kwa maabara kubwa zaidi wengine wanakuwa wana category ya priority. Kwa hiyo sisi tunaacha hii normal. Sample container, utaandika sasa container kulingana na kipimo ambacho una kipima kwa wakati huo. Kwa unaweza ukachagua sasa chochote. Haya. Notes hii au symptom, hapo unaweza ukaingiza dalili za kwa nini umeamua kumpima mgonjwa huyu. Kwa hiyo mimi nitaweka nil, lakini wewe unaweza ukaingiza kama kuna dalili. Na ukifika hapa sasa tunachagua vipimo ambavyo mgonjwa huyu amepima. Kwa hiyo hapa kwenye select test utaona orodha ya vipimo vyako vyote vya maabara ambavyo uko navyo. Mimi nitachagua, kwa mfano nitasema huyu mgonjwa amepima vipimo viwili hivi, HIV na MRDT. Baada ya hapo status, kwa kuwa unaanza itakuwa ni pending, tunasema add sample. Ndani ya muda mfupi sample yako itakuwa imeingia vizuri kabisa. Unarudi back. Ukirudi back, utafanikiwa kuziona sample zote ambazo umeingiza hapa. Na mbele kutakuwa kuna view au process. Hii process unaweza ukaitumia kuprocess majibu, lakini sisi twende tukaprocess moja kwa moja kwenye menu yetu. Una click menu hapo juu, unachagua results. Ukifika kwenye results hapa, unachochagua ni process results. Kwa hiyo tunachagua ku process results. Utabonyeza process results ili kuprocess majibu ya mteja. Utafika hapo utaona pending samples, utaichagua. Hapa kwenye pending sample utakuta wateja wote ambao umewaingiza kwenye samples lakini bado huja process. Kwa hiyo utaklik hiyo sample ambayo umeikuta hapo. Utaona taarifa za mgonjwa utaziona hapa kama zilivyo vizuri kabisa, na hapa kitakudai kuingiza majibu ya kila kipimo. Kwa hiyo utaanza HIV, kama ni negative utaandika, kama ni positive utaandika. Kama ni negative utasema, kama ni positive utaandika sasa majibu kulingana na utaalamu wa maabara unavyohitaji. Baada ya hapo una save results. Matokeo yanakuwa yameingia vizuri kabisa hapo. Baada ya hapo unarudi back. Matokeo unaweza ukayaona hapa. Ngoja tusubiri ya load. Haya, matokeo yamekuja hapa. Unayaona vizuri kabisa kwamba results ni hizo vizuri kabisa tulizoziingiza: MRDT positive, HIV negative. Baada ya hapo utabonyeza view. Unaweza ukaangalia matokeo vizuri ukayaona taarifa hizi. Matokeo yapo hapa, lakini pia unaweza ukachukua document. Kwa hiyo utaklik export PDF, utabonyeza hiyo export PDF, utaona document ya matokeo ya mgonjwa husika. Kama ukitaka kumpatia utampatia. Kwa hapo tumeenda hatua ya muhimu kabisa. Baada ya hapo, baada ya results sasa, kuna issue za malipo. Tunataka sasa mgonjwa alipie kipimo alichokipata. Unaenda kwenye billing. Hapa kwenye billing utabonyeza new record new cell. Kwa hiyo utaklik hiyo record new cell. Utafika hapa kama unavyopaona, tarehe ipo juu hapo, haina haja ya kuibadilisha. Utachagua customer. Utamchagua customer sasa. Kwa hapa tutamsearch customer wetu anaitwa Juma. Ukiklik tu, ukianza kusearch utamuona chini, unamchagua. Usitumie sana hizi create customer au no customer, kwa sababu mteja ukimuingiza kule juu ataonekana hapa moja kwa moja. Baada ya hapa, product zako zote utaziona hapa. Kama huioni hapa, utaisearch. Kama uliingiza utasearch hapa. Labda kwa mfano mimi na search MRDT, unaona imebaki MRDT peke yake. Na search HIV, imekuja HIV hapo. Kwa hiyo vipimo ukiwa una search vitaonekana hapa. Sasa huyu mgonjwa amepima MRDT na ichagua, itatokea chini. Amepima na HIV na ichagua. Kwa hiyo ukifika hapa unaweza kubadilisha idadi kulingana na vipimo vilivyotumika, lakini kwa maabara usually tunasema kinatumika kipimo kimoja. Inakuwa imeisha hiyo kwa sababu tayari imeandika idadi kimoja. Na hapa chini utaona imenipigia hesabu jumla ya vipimo ambavyo amepima ni shilingi 6500. Product discount punguzo ni 0. Product alizochukua ni 2. Mfumo unakupigia hesabu vizuri kabisa. Sasa kama ikiwa ulimpunguzia mteja kwamba kuna punguzo ulimpa, unaenda hapa kwenye discount type, unaona kuna nani per product na total, unachagua total. Baada ya hapo unajaza mbele ya sifuri tu hapa. Unajaza mbele ya sifuri hapo. Utasema labda kwa mfano umempunguzia shilingi 500, utaiandika hapo 500.
utaona huku imekupigia hesabu kwamba grand total utaona imepungua, imekuwa shilingi 6,000, subtotal itakuwa shilingi 6,500. Baada ya hapo sasa utabonyeza rekodi, utarekodi mauzo hayo. Subiri dakika chache na rekodi tayari. Kwa hiyo mfumo tunaona ulivyo ni wa haraka na mfumo rahisi. Kwa hiyo baada ya hapo tunaenda kuangalia mauzo ambayo tumeyafanya. Utayakuta hapa vizuri kabisa, unayaona na utaona product ambazo amezinunua, utaziona kama hivi. Kwa hiyo itakuonesha kwamba status ni paid na total ni shilingi 6,000 kwa sababu tuliweka punguzo. Baada ya hapo unaweza uka view au receipt. Kwa hiyo sisi tunabonyeza hapa kwenye receipt. Sasa tuone receipt ya mteja, utaklik hapo. Utaklik hapo kwenye receipt ya mteja, unasubiri ifunguke. Sasa hapa utaona kuna jina ambalo sio la kwako la ofisi. Umeona hapa iko vizuri kabisa. Iko vizuri kabisa, imekupa kiasi ambacho kimetumika ni shilingi 6,000. Kupa hesabu yako vizuri kabisa. Baada ya hapo utaenda kuadd receipt info, utaklik. Malengo ya kuadd receipt info, maana yake receipt yako unahakikisha kwamba receipt yako, ngoja nirudi hapa. Receipt yako inaonesha taarifa sahihi hapa juu. Kwa mfano hapa imeonesha pharmacy office, hizi zote zinatakiwa wewe umeziedit. Kwa hiyo utaenda hapa kwenye edit receipt info. Kama una logo yako unachagua. Kwa sasa mimi nimepaacha hivyo. Kama una logo ya ofisi unaweka. Jina la ofisi tunasema ni Joel Lab. Address, phone number, utaingiza namba ya ofisi ambayo unataka sasa ionekane kwenye receipt. Hii unajaza mara moja tu. Baada ya hapo receipt nyingine zote zitakuwa zinatumia taarifa hii 60075. Baada ya hapo utasave. Ukisha save itakuonesha tu kwamba imeseviwa tarehe fulani na Joel nani. Kwa hiyo kila aliye save ataonekana hapo. Ukirudi nyuma tena unafungua receipt baada ya kuwa umerekebisha taarifa za receipt. Basi ukirudi utaona zile taarifa za receipt zimetokea hapa, ni Joel Lab, Dar es Salaam na kadhalika. Baada ya hapo utaklik print. Receipt yako utatakiwa kuklik print. Una click print. Baada ya uklik print utaiona sasa receipt yako ipo hapa kwa uzuri kabisa. Unaweza ukaamua kuiprint au kuisave kama PDF. Receipt yako utaiona kama hivi. Ni safi kabisa. Kwa sasa baada ya hapa mchakato mzima wa maabara wa kumsimamia mteja utakuwa umeisha. Sasa masuala mengine yaliyobaki ni machache. Ni mengi lakini utaona sasa ambayo wewe yanakufaa kuyatumia kwenye ofisi yako. Kwa hiyo kwa mfano inventory hapo una control thamani ulizonazo au mali ulizonazo. Purchase ni manunuzi ya product, unaweza ukatumia. Assets unaingiza mali pia ulizonazo. Kuna mambo ya bima. Kuna suppliers unaingiza wale ambao wanakuuzia. Expired unarekodi product ambazo zimeexpire. Expenses unarekodi matumizi. Kuna attendance, kuna notebook, kuna vingine vingi. Kuna sehemu ya vitambulisho pia kama wao unatoa vitambulisho vya ofisi. Kwa hiyo umeona mfumo uko vizuri, mfumo uko smart kabisa. Mimi niwakaribishe tu sasa, unaweza ukatumia link iliyopo hapo chini kwa ajili ya kuanza kutumia mfumo wako wa maabara. Gharama za mfumo wa maabara ni nyepesi kabisa. Ni shilingi 10,000 tu kwa mwezi, na ukitaka kulipia kwenye menu yako unaenda kwenye subscriptions, unafungua kama hivi, basi utakuta mfumo wako umekuandikia bei ziko safi kabisa. 10,000 kwa mwezi, miezi mitatu 28,000, miezi 6 56,000, kwa mwaka 110,000. Kwa hiyo wewe unachagua package kulingana na ulivyojipanga. Mimi niwakaribishe na washauri tutumie huu mfumo, ni mzuri sana kwenye kumanage mauzo yetu ya maabara, na maabara ziendelee na zizidi kuwa za kisasa zaidi. Karibuni sana.